Ilikuwa mguu ni ponye kwa baadhi ya wahudumu wa bodaboda mjini Kabarnet wakati wa msako wa polisi ulionasa waliokiuka kanuni za trafiki maarufu sheria za Michuki. Wahudumu wa bodaboda walizua rapsha huku wakijaribu kukwepa vitoa machozi. Wanalalamika kuwa polisi wanashika pikipiki zao kiholela. Hii mabodaboda, singine ni ya wamama ya Zogo, mwingine ni ya tachiriage, hii au vijana wana chochote. Serikali wajaachiri vijana. Hali ilikuwa kama hiyo katika kaunti ya Samburu. Waendeshaji bodaboda hawa hawana budi ila kusimama kando na kutazama pikipiki zao zikikamatwa. Kulingana na watuhumiwa, wao wamefuata sheria ila polisi wanawanyanyasa tu. Sisi tutajitegemea aje, hakuna kazi hii tunafanya. Hata hivyo, kamanda wa polisi wa Samburu Karanja Mwerore amesisitiza kwamba hawatalegeza kamba hadi nidhamu irejee barabarani. Saa hii, ukipelekwa ndani, instant fine, hapo hapo. Na huko Mombasa, baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Kongowea wanalalamika kuwa biashara zao zimeathirika tangu kuondolewa kwa matatu barabarani. Wanadai kuwa wateja wamepungua huku nauli ikiongezwa. Hata hivyo, ni afueni kwa waendeshaji bodaboda ambao wanafurahia operesheni hii wanayodai kuwa imefanya biashara zao kunoga kwa kuwa matatu haziwafikishi wateja mjini. Tunawategemea bana, tuwauzie nguo pia waende kuuza, lakini sasa mazee watu wakuji kabisa tangu Monday. African Jogo, Runinga ya Citizen.